Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to XPTV. Remember, as you watch, to subscribe, like, and share it to your friends so that you can all benefit. Barakallahu fikum. Nyumba ya kwanza iliyowekwa naam ya ibada ilijengwa wapi? Nile iliyoko Maka. Baka sio Baka ama ni Meka ama ni wapi? Maka, Baka sote ni same, sio zote ni same. Sasa swali ni hiyo inaonyesha kwamba nyumba ya kwanza ya ibada kwa Muislamu iliyojengwa ili watu waabudu ilijengwa wapi? Maka. Sasa swali langu kubwa ni Musa, Adamu, waliingia kwa hiyo nyumba? Yesu mwenyewe Isa waliingia kwa hiyo nyumba? Sasa hiyo ndio wanafaa jibu hiyo, sipasta. Hebu njoo. Swali ndio hili. Zamani Maka ilikuwa ama hakuna? Kaa hapa, chukua kiti yako. Mjibu huyu bwana anaitwa Abednego. Analeta maswali ya trick. Anauliza kama ilikuwa hiyo Maka au haikuwa. Ilikuwa. Hiyo msikiti wa Maka ndio msikiti wa haki tangu zamani za enzi. Haya, karibu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unajua mimi nashangaa kwani maswali yaliisha. Wewe pasta, nakwambia ukweli tena out of love. Siku ile utakuwa na tabia uanze kubehave kama mtu mzima, ndio tutadili na wewe. I don't deal with people who don't use their brains. Ile kelele unapiga hapo nafikiri tunaentertain. Watu hao wote wamekuja hapa. You come, sikize kelele za kando kando. Sio kelele. Ingekuwa wakati mnaongea Waislamu wote wanapiga kelele kama wewe, ungekuwa na Muhadhara. Mimi kusema kweli, I don't have time to waste because with you. And I will never do it. Unaona? Tulia bana. Hiyo tabia siwezi entertain. Na wale wanaoshiriki kwa kelele tu. Hiyo kelele kama ndio itakuongezea washirika kanisani, endelea nayo. Sipu maswali uliulizwa waje kupoteza muda. Hiyo kelele, yaani watu kama hawa ndio watu wanatumia akili kama yako, ndio washirika wako. Na si ajabu wezeki nani yule makenzi akipata. Waje kuweka maswali jibu. Relax. Hiyo kanisa nairudia sana. Msomaji sio maandiko. Hata hawa Kristo wenzangu wanakushangaa. Wazimu kanisa. Hawa Kristo wenzangu wanakushangaa. Sema unjui kujibu maswali wewe. You don't behave like a Christian. Una behave kama mvuta bangi au mlevi. Mtu ambaye amekosa kabisa. Jibu maswali wewe. Hakuna vile tunaweza endelea na Muhadhara wakati tuna wazimu mmoja amekaa kwa kiti cha majadiliano mchungaji. No, hii Muhadhara tujiwekee hapo wazimu. There must be law and order. Lazima kuwe na taratibu. Hata kanisani mkiwa hivyo pasta atahubiri. Abednego, msijifanye mwoni tabia mbovu. We are not wasting anybody's time. Na mimi pasta siendi kujibu swali mpaka uwe na nidhamu. Na kama umechoka kukaa kwa huu Muhadhara, kwenda kwenu. Hata usio lazima uje. Kwanza kanisa iko na maspika. Endeni mshukue maspika yenu, mfanye Muhadhara wenu na kelele zenu. Sio kwa hii ambayo Waislamu wamegaramika kununua. You can't come here to disrupt everybody, alafu tujifanye tumefungia macho. Mimi ni mtu mzima. I've been a pastor before and I've been in the leadership position. There's no way as a leader kutakuwa na mtu anafanya vituko kama hii, alafu mimi hapa nikae kimya as if nothing is happening. Wewe usikwe ni Waislamu. Huyu bwana hajakuja, hii kelele sio kwamba anafanya bila kujua anafanya. Anafanya kelele hizi kuzuia ukweli usisemwe na kuwapoteza wengine wanaosikiza ili kuupata ukweli. Na so long as nia yetu hapa ni watu wajue ukweli, I will not continue until ukuwe na adabu vile umekuwa nao. Sasa tunaenda kwa maswali. Soma ile andiko. Kwa hiyo sasa leo katika nyumba ya kwanza waliowekea watu kwa ibada ni ile iliyoko Maka. Iliyobarikiwa na yenye uongofu kwa walimwengu wote. Naam, hebu rudia andiko. Haya, inasema. Naam. Hakika nyumba ya kwanza waliowekea watu kwa ibada ni ile iliyoko Maka.
iliyobarikiwa na yenye uongofu kwa ulimwengu wote. Ampe mai karayo. Tatizo yako nini? Tatizo nini? Nauliza. Hii nyumba ya kwanza ni maja. Ilikuwa nyumba gani? Swali la kwanza. Swali la pili. Hii nyumba ya kwanza, Adamu aliingia kaabudu, Musa aliingia kaabudu, Ibrahimu aliingia kaabudu, Isa aliingia kaabudu pia. Hiyo ndio swali ya pili. Hiyo ndio swali la pili. Sasa sikiza majibu. Umeuliza kwa ajili ujui. Foundation ya Al-Kaaba iliwekwa na Ibrahimu. Ulikuwa nafikiri endelea na kusikiliza hivi. Al-Kaaba foundation yake iliwekwa na Ibrahimu. Wewe si kweli Waislamu? Sasa ndio tunaambiwa hapo ndio nyumba ya kwanza ya ibada. Musa na Ibrahimu nani mzee? Sasa nikuulize. Kwa hivyo kabla ya Ibrahimu watu hawakuwa wanaabudu. Kabla Ibrahimu watu walikuwa wanaabudu. Sasa walikuwa wanatumia nyumba gani? Mpe maiki. 2278 Qur'ani. Kwani mimi na matatizo? 2278 Qur'ani. Hii ni nyumba ndio inaabudu. Sisi hata hapa magharibi tunasali na inasii. Wewe au si kweli? Inasii. Hawa ni nyumba ndio inaabudu. Inasema 22. Unapata anatoka Kawangware, Kawangware anaenda Kidurai. Kwa hiyo huko tuko kuna nyumba ibada. Hapa katikati hakuna. Hii nyumba inaabudu. Hapa kukiadhiliwa saa hii, mtu anaishi kule ya Milawa, ataenda paka Milawa aingie kwenye msikiti au unaingia hapa msikiti wote. Hawa ni nyumba inaabudiwa. Ndio maana una shida. Soma andiko msomaji 2274 78 inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Mwenye aliweka foundation stone, hii ni mila yake. Do you have a problem with that? Mpe mike. Nikuulize. Aliweka msingi. Kwa hivyo yeye ndiye alijenga ama unamaanisha ni sijakuelewa? Ukiweka msingi unafanya nini? Ukiweka msingi unatayarisha. Unatayarisha? Kwa hivyo alitutayarishia. Aliwatayarishia. Kwa hivyo ilikuwa hapo bado. Hata yeye hakuyagudia. Huyo ni wewe. Ngoja. Ngoja Ibrahimu kwenda mzini. Aliweka msingi. Baada ya msingi, nikijenga nyumba nitachimba msingi nitayarisha. Kwa hivyo hakufanyia ibada pale. Wewe ndio unasema. Nakuuliza alifanya 17:5 mwanzo, angalia ufara. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale hawajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Ama kwa hakika nyote nawakaribisha sana kwa channel hii yangu ya Daawa ya XPTV ambayo kwa hivi sasa inapatikana kwenye Google Play Store. Ukisoma katika haya maelezo ambayo yako chini ya video hii, baada ya kutazama video ambayo inakuja, unaweza kuipata link kama uko na simu smartphone ya aina ya Android. Baada ya kusubscribe kwa channel hii, tafadhali click kwa link ambayo iko hapa katika maelezo ambayo yanapatikana chini ya video hii, uweze kupata link ya kudownload XPTV. Hiyo ni application yangu ya Daawa ambayo tayari nimeshaiweka kwenye Google Play Store. Unapoidownload utakuwa na uwezo wa kupata alert zote za video zote ambazo zinaweza kuwekwa kwenye XPTV. Utaweza kuwa na fursa pia ya kuweza kushiriki katika live shows zetu ambazo zinakujia kila siku moja kwa moja katika XPTV. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, na kuomba chukua fursa hii, subscribe, share na pia ulike hii video, na vile vile kuweza comment na kutupatia maoni mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau hiyo link.